Chakari cha Mumias ni uwepo wa madalali wa kisiasa ambao wameingiza siasa katika kiwanda hicho, hivyo kuzuia juhudi zote za ufufuzi. Haya ni kwa mujibu wa baadhi ya wanasiasa nchini huku, huku mwakilishi wa kike wa Kakamega Elsie Muhanda akimlaumu pakubwa seneta wa Kakamega Cleophas Malala kwa kuingilia masuala ya uendeshaji wa kampuni hiyo. Kama tunataka tusaidie wakulima wetu, tuwache kazi ya ubroka. Tukae pamoja kama viongozi, tusaidie wananchi ambao wametuchagua. Na ubroka mimi naona ndani ya bunge, wengine wanatoka hapa Kakamega, nikiongea wanajua. Tutafute njia ya serikali kufufua hii Mumias. Lakini hapa Kakamega tuko na matapeli wakiongozwa na seneta Malala. Malala wewe koma. Malala, tukipata investor unaenda kwa kama maneno. Sisi tunasema ya kwamba uache baba aangalie mambo ya Mumiasi, watoto wetu wapate kazi. Lakini brokers wamejaa. Kama mambo inakuja inakuja, wanatuma mtu kwenda kotini. Atipinga. Wewe sema uchapata mshahara yako 100 ulipo kwanza, ndio hiyo mambo iendelee. Ni kama factory haifanyi kazi, hiyo mshahara utapata wapi? Tukimaliza hiyo nyingine inatokea. Ukirudi huko ni lakwe jingine tena. Hii factory ingekuwa saa hii inafanya kazi. And this is frustrating. Our people have suffered all these years. Ujumbe wa Kakamega depended on this factory. Sasa ujumbe wetu umesorota, watoto wako hapa walikuwa wanafanya kazi, hana mahali pa kufanya kazi. Naam, Rais wa Malawi Lazarus Chakwera atakuwa mgeni mkuu katika sherehe ya siku ya mashujaa itakayofanyika